Tayyip. Familia Mtume sallam will break it down. Hum ni kina nani familia Mtume? Azwajuhu, wake zake, wa dhurriyatahu, na kizazi chake, wa Banu Hashim, na katika Bani Hashim, wa Banu Muttalib, na katika Banu Muttalib, wa mawalihim, na watumwa ambao wamewachilia huru. Hawa wote wanajulikana kama Ahlul Bait. Tuanze na wake zake Mtume sasa. Tuanze na watoto wake. Qaluhum azwajuhu wa dhurriyatahu. Tuanze na watoto wake. Watoto Mtume sallam ni wasaba. Watoto wake ni wasaba. Wanne ni wa kike, watatu ni wa kiume. Wa kike ni Zainab, Ruqayya, Ummi Kulthum na Fatima. Hao ni watoto watatu, wanne wa kike, watatu ni wa kiume: Al-Qasim, Abdullah na Ibrahim. Hawa wasaba ni watoto Mtume sallam. Kwa hivyo automatically wanakuwa familia ya Mtume sallam. Tayyib, wasichana watatu walikufa na vijana watatu wakakufa. Akabakia mtoto ngapi? Watoto wangapi? Akabakia mtoto mmoja. Na ni nani? Ni Fatima, Fatima az-Zahra Albatul radiyallahu anha wa ardha. Tayyib, hao ndo watoto wa Mtume sallam. Kwa hivyo automatically wanakuwa ni familia ya Mtume sallam. Na watoto wako ni katika familia yako. Katika wanga ambao wanaingia katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wake zake. Wote wanaingia katika familia ya Mtume sallam. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Ahzab aya 32 na 33. Mwenyezi Mungu asema: Ya nisaa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma' alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikun ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس نعم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. So Allah mwenyewe amewaita wake zake kwamba ni familia yake. Na hii bila hata kuleta hii dalili ya Qur'ani, kiakili watoto wako ni familia yako, mke wako pia ni familia yako. Lakini tumeona ni dharura tulete hii aya kwamba wake zake Mtume sallam ni familia yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale ambao wanasema wake zake si familia yake. Sijui kama tumeelewana. Kiakili mke wako, watoto wako ni lazima ni familia yako, lakini kwa sababu ya watu ambao waliojitokeza wakasema wake zake Mtume si familia yake, alhamdulillah, Allah mwenyewe amesemaje? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Allah azungumza na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema: Ya nisa an-nabi, enyi wake zake Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine. You are very special. Inittaqaytun, ikiwa mtakuwa na takwa. Fala takhda'na bil qawl, basi mukizungumza musilegeze sauti. Kwa nini? Fayatma alladhi fi qalbihi marad, isije yule mtu ambaye shahawa yake inaruka ovyo ovyo ikawa na maradhi katika nafsi akamtamani mke wa Mtume. So wake zake Mtume wanaambiwa mkizungumza musilegeze sauti. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, waqulna qawlan ma'rufa, na ikiwa una lazima kuzungumza na mwanamme basi zungumza nao kwa njia maneno mazuri, bimaana maneno ambayo haitasababisha fitna. Tumeelewana, sio? Kisha Allah yuwapatia mwelekeo wake zake mtume, how they are supposed to live. Waqarna fi buyutikun, kaeni katika majumba zenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na musiwe ni na sifa ya wanawake wenye kutoka toka ovyo ovyo kama vile mlivyokuwa mkifanya kabla Uislamu. Kabla hamjakuwa Waislamu wanawake walikuwa kitoka ovyo ovyo. Musiwe na tabia hizo, kaeni majumbani zenu na kuweni na utulivu katika nyumbani zenu, na wala msitoke ovyo ovyo. Kisha hapo nyumbani mfanya nini? Mkae mpoteze wakati, la. Wa aqimna salah, naswalini. Wa atina zaka, muna mali toweni zaka. Wa ati'na Allah wa rasula, namnumtii Allah na mtume wake. Kwa nini Allah yuataka hivi? Kwa nini Allah yuataka wake zake mtume wawe namna hii, wawe sampuli hii? Innama yuridu Allahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu yuataka liyudhhiba ankum rijsa ahli albayt, Mwenyezi Mungu ataka awasafishe nyinyi familia ya mtume msiwe ni wenye kupata fitna na udosari, wayutahhirakum tathira, na awatakase awasafishe kisawa sawa. Kwa hivyo katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita wake zake mtume kuwa ni familia yake. Kwa hivyo watoto wake ni familia yake na wake zake pia ni familia yake. Na katika familia ya mtume sallallahu wanaoingia ni Banu Hashim. Banu Hashim ni familia ya mtume sallallahu. Tayyip, Banu Hashim kuna wale ambao kizazi chao haikuendelea. Mathalan Hamza radhiyallahu anhu. Hamza radhiyallahu anhu alioa na alikuwa na mtoto. Alipokufa na alipouawa katika vita vya Uhud, alipouawa alikuwa na mtoto mmoja wa kike, only one daughter. Msichana atabeba jina la babake, lakini mtoto wake atabeba jina lake, habibi. Kwa hivyo familia Hamza ikaishia hapo hapo. Mtu akiwa na watoto wa kike jina lake halibebwi. Ndio maana wanaume wanatamani watoto wapate watoto wa kiume. Kwa nini? Ili jina lao liendelee. Na utaona mtu akiwa na watoto wengi wa kiume anajifakhiri kwa sababu jina lake litaendelea. So Hamza ikapotea nasaba yake hapo hapo. Tayyib, familia ya mtume ambao miongoni mwao ni kina nani? Ni Abu Lahab. Abu Lahab hakukubali Uislamu. Watoto wake Utaiba na Utba na Muattib wote hawakukubali Uislamu. Ikaishi hapo, wakakufa katika ukafiri na wala watoto wao hawakubakia katika Uislamu. Abu Talib akakufa katika ukafiri lakini watoto wake walisilimu. Sasa kwa jumla ni kina nani walibakia katika Banu Hashim ambao wanakuwa ni familia ya mtume? Ni alu Ali, familia ya Ali, alu Abbas, familia ya Abbas, alu Jaafar, familia ya Jaafar, alu Aqil, familia ya Aqil, alu Harithi ibn Abdil Muttalib, familia ya Harithi ibn Abdil Muttalib. Hao ndo walibakia katika kizazi chao kwa sababu walisilimu na walizaa watoto wa kiume na jina ikabakia ikaendelea. Sasa hao ndo wanarudia katika Banu Hashim. Nafikiri tumeelewana. Na ushahidi ni hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmed. Husayn radhiyallahu anhu alimuuliza Zaid radhiyallahu anhu, Zaid ibn Arqam, ومن أهل البيت هي زيد. Mtume asema tujulie familia yake. Ni kina nani familia yake? Wake zake tunajua, watoto wake tunawajua, wake zake tunawajua, Banu Hashim ni nani ambao hawafai kupewa sadaka, ambao wakizaana hao ndo wataendelea mpaka kiyama ifike. Faqala lahu Husayn, wa man ahli baiti ya Zaid, e Zaid nieleze, je, ni kina nani familia Mtume? Alaysa nisa'u min ahli baiti, je, wake zake si katika ahli bait? Faqala Zaid radhiyallahu anhu, akamjibu Husayn kumwambia, inna nisa'ahu min ahli baiti, wake zake Mtume ni katika familia yake. Walakin ahli baiti man hurrima as-sadaqatu ba'dahu. Qala wa man hum, lakini pia kuna wale ambao haifai kuwapatia sadaka, haifai kuwapatia zaka. Husayn akauliza manhum, kando na wake zake ni kina nani? Qala, Zaid akamwambia hum alu Ali, ni familia ya Ali. Ali alizaa watoto wengi, alizaa Al-Hasan, alizaa Al-Husayn, na watoto wengi wengine aliwaita Abu Bakar, wengine akawaita Umar radhiyallahu anhu, watoto wa Ali radhiyallahu anhu. Alu Aqil, familia ya Aqil, Aqil ibn Abdil Muttalib, Aqil ibn Abi Talib. Wa alu Jaafar, familia ya Jaafar ibn Abi Talib. Na alu Abbas, familia al-Abbas Abdil Muttalib. Akauliza Husayn, qala akullu haulai hurrima sadaqa, hao wote wao na familia zao hawaruhusiwi kupewa sadaka, hawaruhusiwi kupewa zaka? Qala na'am, asema hawa wote na'am, hatufai kuwapatia sadaka, hatuwai kuwapatia zaka. Hadith akhrajahu Ahmed. Kwa hivyo tumezungumzia watoto wake, wake zake, Banu Hashim. Na Banu Hashim si wote, ni familia Ali, familia ya Aqil, familia ya Jaafar, familia ya Abbas radhiyallahu anhu. Tayyip, sai wengine ambao ni katika familia ya Mtume sallam, Banu Muttalib, Banu Muttalib. Hao pia hata kama si Banu Hashim, lakini Banu Muttalib na Banu Hashim ni sawa. Banu Muttalib na Banu Hashim ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alisema tuko sawa. Dalili ni hadithi iliyokuja katika Sahih al-Bukhari aliposema Mtume sallam, innama Banu Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahid, Banu Muttalib na Banu Hashim ni kitu kimoja, we are one. Kwa hivyo Mtume sallam yeye mwenyewe amesema hao ni katika family na sisi ni watu moja. Sometimes waweza kuona two families kwa sababu ima wameoana sana familia hizi mbili, ama kwa sababu wameingilia na biashara sana, ama kwa sababu uhusiano wote mpaka zile familia mbili inakuwa ni kama familia moja. Sasa this is what happened. Banu Muttalib na Banu Hashim ni familia moja, kadhalika wao ni katika al-bait. Nani yaweza kusema, nani yaweza kutukumbusha hapa, ni nani katika ulama alikuwa ni katika Banu Muttalib? Nani katika ulama alikuwa ni katika Banu Muttalib? Naam Sheikh, sije kawa naona kengeza, sijui kama unyosha kidole au kunyosha. Naam, imam gani katika aimat al-arba'a? Imam Shafi'i. Imam Shafi'i, hujui bwana Shafi'i? Wewe uitwa Shafi'i. Imam Shafi'i radhiyallahu anhu wa rahimah wa rahimahullah. Imam Shafi'i ni katika Banu Abdul Muttalib, na yeye ni familia ya Mtume sallam, si kupitia Banu Hashim lakini kupitia Banu nani? Banu Muttalib. Tayyib, mawali Bani Hashim, na mtu yoyote ambaye alikuwa ni slave katika familia ya Banu Hashim, kisha akaachiliwa huru. Wajua zamani watu walipokuwa kitaka watu kuwafanyia kazi, walikuwa wakienda sokoni kuwanunua. Hivi ndio ulivyokuwa zamani. Na yule mtu kimnunua hana huria, hana freedom, yeye yuko chini yako. Sasa katika mambo ambayo Uislamu umekuja kufanya ni kwamba huyo mtu utamwachilia huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama vile Bilal radhiyallahu anhu alivyonunuliwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu, alipoona yoteswa akisema ahadun ahad, Abu Bakar radhiyallahu anhu akatoa mali akamchukua akampelekea yule aliyekuwa naye, akamwambia niuzie, akamnunua Bilal. Alipomnunua Bilal, sasa Bilal yuko chini yake, akaambia Bilal, wewe hautakuwa slave kwangu, you are a free man. Sawa? Sasa Bilal radhiyallahu anhu ataitwa Maula Abi Bakar mathalan, kwa sababu aliyemwachilia ni Abi Bakar, itakuwa ni anarudia kwake. Sasa kuna watu ambao walikuwa ni slaves katika Banu Hashim, hao pia ni katika familia ya Mtume sallam. Hadith iliyokuja katika Musnad Imam Ahmed, hadithi ya Muhran. Muhran radhiyallahu anhu alikuwa slave, alikuwa akimfanyia kazi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume alimnunua akamwambia you are a free man, nenda zako, alimwachilia huru. Sasa yeye ni familia ya Mtume sallam, hatufai kuwapatia sadaqa, hatufai kuwapatia zaka. Hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmed an Mihran Maula an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna ali Muhammad la tahillu lana as-sadaqah. Mtume sallallahu anasema sisi familia ya Muhammad haiwi halali kwetu kupewa sadaqa. Wa maula al-qaumi minhum, na mtu ambaye ameachiliwa nao ni mmoja wao. Kwa hivyo Mihran is part of my family, mimi sikubali kupewa sadaqa na yeye pia hakubali kupewa sadaqa. Hadith akhrajahu Ahmad. Ahibati fillah, watoto wa Mtume, wake zake Mtume, Bani Hashim. Na Bani Hashim tumesema al-Ali, al-Aqil, al-Jaafar, al-Abbas, kadhalika Banu Muttalib, kadhalika mawali wale ambao walikuwa watumwa wameachiliwa huru. Tayyip, hao ndo ahli baiti Rasulillah. Ikiwa atatokezea mtu atasema mimi ni familia Mtume na nitukuzwe, utamtukuza mtu ikiwa ni familia Mtume ikiwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni mu'min, amemwamini Mwenyezi Mungu. I'm talking about zama hii. Mtu akiwa ni familia Mtume na unataka kumheshimu na kumtukuza, mambo mawili awe nayo. Awe ni mu'min, familia Mtume, awe ni mtu amesilimu, awe ni mtu Muislamu, awe ni mtu mu'min. Jambo la pili, awe ni mtu ana istiqama, mtu ajulikana kwamba ni mtu ameshikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, anaepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kadri ya uwezo wake. Ama mtu ni mlevi na familia Mtume, huwezi kumtukuza. Nafikiri tuelewana Huwezi kumtukuza. Kwa nini? Kwa sababu ulama wanasema wa inna ma'idhamu haqqi ahli baytihi li'idhami haqqi sallallahu alayhi wa sallam alaina, kuna uzito wa familia Mtume na ana haki juu yetu, na katika kumpenda Mtume sallam ni kupenda familia yake. Lakin kama annahu laysa al-murad bihi min ulaika illa man urifa bil istiqamati wad-din, kuwapenda hao wanaokusudiwa ni wale ambao wanaojulikana wana msimamo katika dini na wameshikamana na dini. Ikiwa mtu ni mwivi, ni mlevi, ni dhalim, huwezi kusimama naye, huwezi kumtukuza just because ni familia Mtume. Mwanzo wachunge haki ya Mwenyezi Mungu. Kisha wama man kana dhalan au mukharrifan falaysa lahu haqqun alaina, ikiwa ni mtu mpotofu, mtu yopoteza watu, mtu muovu, hana haki juu yetu hata kama yeye ni familia Mtume. Kwa nini? Li'annahu laysa min ali baiti an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtu akiwa muovu yeye hawezi kuwa familia Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atueleza hali ya Nuh alayhi salam. Nabillahi Nuh alayhi salam alilingania watu, akalingania watu katika Uislamu, lakini kwa bahati mbaya mtoto wake akawa hafuati yale ambaye babake anamwambia, na babake ni mtume Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwamrisha na akamwamrisha Nabillahi Nuh kujenga jahazi, safina kubwa, meli. Kisha ikaamrishwa ardhi kutoa maji yake, maji ya kisima nini zote zikakuja mpaka juu ya ardhi, kwa sababu kisima si mpaka uchimbe, maji ikakuja mpaka juu ya ardhi. Kisima zingine kidogo unafikia maji, kwingine mbali bado hufikii maji. Sasa maji iliyokuwa ndani ya ardhi ikaambiwa itoke, na mbingu ikaamrishwa kumwaga mvua. Sasa maji inatoka kutoka chini na maji na mvua inashuka kutoka juu. Nabillahi Nuh akawa ameamrishwa katika lile safina, jahazi kubwa, meli, apandishe watu ambao watakaoamini. Wama amana maahu illa qalil, watu wachache tu walimkubali Nabillahi Nuh. Nabillahi Nuh akamwona mtoto wake akamwambia, ya bunayya arkam maana wala takum ma'al kafirin, ambia mwanangu njoo ingia ndani ya hii jahazi, wala takum ma'al kafirin. Akaambia la baba, mimi sipandi. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Akaambia baba usiwe na hofu na mimi. Ona hii jabali nitapanda kule juu, hii mvua hainifikii, usiwe na hofu. I'm safe. Nabillahi Nuh akamwambia hii si mvua unayojua, hii ni mvua ya adhabu. Hakuna mtu atakayefaulu, atakayesalimika ila mtu ambaye atakaingia katika hii jahazi. Qala la asima al-yawma min amrillah. Hakuna mtu ataokoka leo. Ingia mwanangu, sikia maneno yangu. Akakataa. Ikaja maji, wimbi kubwa, ikambeba mtoto wa Nabillahi Nuh, ikawa separated. Nabillahi Nuh akabakia ndani ya meli, jahazi yake peke yake, na yuaona mtoto wake yabebwa na maji. Sasa Nabillahi Nuh hakuweza kumwokoa mtoto wake na maji na adhabu ya duniani, akaona amwokoe mtoto wake na adhabu ya akhira. Akaanza kumtetea, akasema illa ibni min ahli, akasema ya Rabb, mtoto wangu na familia yangu. Wa inna wa'daka alhaq, na wewe umeniahidi utaniokolea familia yangu. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa huruma. You promised me Allah, you'll save my family. Uliniahidi utaniokolea familia yangu. Ikashuka Mwenyezi Mungu asema, tukamwambia nini? Qala ya Nuh, Allah mwambia Nuh, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayru salih. Mwenyezi Mungu mwambia ya Nuh, he is not from your family, hu si katika familia yako, amali yake si katika watu wema. So when I promised you I'll save your family, ni wale ambao ni wazuri walioniamini. He's not from yours. Hii ni ishara ya kwamba yule ambaye anayemkufuru Mwenyezi Mungu, hata kama anarudi katika familia ya Mtume, si familia yake. Abu Lahab ni familia ya Mtume kinasaba, lakini yuingia katika Ahlul Bait haingii kwa sababu hakumwamini. Na leo akija mtu akisema mimi babu yangu, inarudia babu yangu generation, narudi kwa familia Mtume, na yeye hayuko mtu akisawa sawa, tumwambie wewe si familia Mtume. Ungekuwa familia yake ungemfuata yeye vizuri. Kweli uongo? Kwa hivyo ndugu Muislamu, nafikiri leo tumejua familia Mtume. Tayyip, hii ni foundation lazima tuwe nayo katika kufahamu Al-Hasan na Al-Husayn. Katika darasa inayokuja tutazungumzia juu Al-Hasan na Al-Husayn. Simultaneously, Al-Hasan aliuawa namna gani na Al-Husayn aliuawa namna gani. Na insha Allah ningeanza juu ya kisa Al-Hasan, lakini kukata itakuwa ni tabu. Kuikatiliza kati. So I'd rather give you as a package, na naona wakati wa adhani umekaribia. Kwa hivyo ndugu zangu ni katika iman, insha Allah Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, kama una mtu yoyote ana fikra kidogo ya kishia, ama labda anaona kwamba Hussein ameuliwa kimakosa, mlete next Friday, cause insha Allah tutazungumzia kihakika Hussein aliuawa namna gani. Kama ni rafiki, kama ni mtu mfanyakazi, karibishe msikitini, mwambie leo Ijumaa hii tunazungumza juu Al-Husayn, vipi aliuliwa, ili wapate kufahamu haki. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.